Kaje, Minitago Mani Mani, aka Manjaroge, aka Jamama Prani, and the Jews to struggle in the Abiyaji, Mani Mani, Astradi Watiaji, Atakupedo Kiwana Gajira Kinona Kaka, Steven Amaji, Idokatu Siwana Gajin Tasha, Norikani Bafuta Namaji, Nakinina ni Papa ni Aji, Natapora ni Kolegi, then Mekogani Kikusheki, Ukipita Pare Kokona, Nikiona Tisatiago, as you find them of Fuja's Akula Tibarani, Natuza Yabu Shine, Nazavira Mini Master, in a bidina. Itaji mistress, kwa hivyo kini best and yabia yes, no stress. Ama pia kuna manoti, lakini wako na miaka ka 40. Na hii pesa ni ya wizi, spoja utaamka rafu utajipata kwa koti. Aki ya nadi utastuka ka noti, lakini ya kuwabia undipatia one chance. Just once, taku promise, wadi tandurudishia ripoti. Jumi pia ni kuna maprans, nataka kufanya malap, lege, taga. Arafu nitapata mafans, arafu nitapata mafans, arafu nitakupeleka press, tutaketi shini, tukunywe bia, tukule nyama choma na kuslow dance. Wagotaka mapedi story story zagu Jyoti slowly slowly ntaku toku toka mangoli ngoli Hadi mpaka kwa magiri giri Na kupeda siki siri siri Ata wakibusheka tunajaga na jama wazgodi juwa hivi Unapitaga wakigoja matatu za fote fote Unedaga na za 50-50 Usana kaa wefa ikusikuwa bisho hape ije kio kresho kapo usti ya stima Nafaku preko plesha kitisho tuwa geba poiki na kawa kwa zima Kona jua kibaya sana juu squeeze wasichana wabasa mwana taka jamani Pesa pa Sasa nitafanya nini kama mimi jamani kesho Can you tell me that? Nadirasa, kanotia kodorogura, dorora doraga tia.